Tukija kwenye upande wa Azamu ni timu ambayo iko vizuri na Ibenge amejitahidi kuitengeneza Azamu kwa katika ubora. Azamu iko bora, ila tumeona michezo miwili ambayo amecheza Azamu amecheza chini ya kiwango. Kuna mechi amecheza ametoa draw ya 2-2. Kuna mechi amecheza Azamu, mechi ya jana na Prison, Azamu ameweza kutoa draw bila kufungana. Azamu inabidi afanye marekebisho kwenye upande wa forward, kiungo na winga za pembeni. Forward waliokuwepo pale Azamu ni mafuadi wazuri, lakini kwa haraka ukiangalia kwamba forward zile zilizokuwa pale hazitoshi. Yaani wanacheza chini ya kiwango. Kwa hiyo inabidi wawaletewe forward badala ambaye atakuwa na uchu wa magoli. Ila kwa kocha Ibenge ni kocha mzuri, amefanya Azamu imeweza kubadilika, imeweza kuwa timu bora, imeweza kuwa tishio kwa hivi karibuni. Hata mechi ukikutana naye unapata tough game unapocheza na Azamu. Kwa hiyo Ibenge na Azamu waendelee kumpa project, waendelee kumpa, hata kama mkataba utakuwa unaisha, basi wamuongezee mkataba Ibenge. Ataipeleka Azamu nchi ya ahadi, sababu Ibenge ni kocha mzuri. Ibenge sehemu mbalimbali zilizotoka timu ambazo amefundisha vizuri. Ibenge ana CV kubwa. Ibenge anajua kubadilisha wachezaji kutoka katika kule kuwa chini na kuwa juu. Ibenge waendelee kupa project, Azamu watafika mbali sana. Ila kwa hizi mechi mbili tulizoziona, Azamu katoa draw ya 2-2, draw bila kufungana. Azamu wanacheza chini ya kiwango, inahitaji marekebisho. Naona hawakufuata maelekezo ya kocha, na ndio maana unakuta wanaweza kutoa draw mechi mbili. Hiyo Ibenge, uongozi wa benchi la ufundi, uongozi wa timu nzima ya Azamu, sidhani kama wamelizika nalo kwa hilo. Ila Ibenge ni kocha mzuri, waendelee kumwamini, waendelee kumpa project, Azamu itafika mbali sana.